wale wavulana wa pale vijioni wana tabia mbaya sana. Mimi kila nikipita na pale kazi yao kunipigia pigia mbinja tu. Tena watu wengine watu wazima na bibi zao majumbani, lakini kazi kunitia midomoni tu. Baba nenda ukawakanya waambie mimi sitaki kuchezewa. Utaheshimiwa vipi uko katika hali hii? Nani atakuheshimu ukiwa katika mavazi haya? Lakini baba, hebu nyamaza. Acha huko kuolewa, hata hiyo poso pia na haitaletwa. Watu hununua vilivyofinikwa, watakuja kununua vilivyowazi ambavyo vinapigwa na vumbi.